DW, mtu na mazingira. Huku viwango vya joto vikizidi kuongezeka duniani kutokana na mabadiliko tabia nchi, kiasi cha ardhi ya ekari milioni 350 inahitajika kupandwa miti sawa na kutunzwa kwa misitu. Misitu inasaidia kuinyonya hewa kaa inosababisha ongezeko la joto na kuathiri binadamu na wanyama. Karibu katika makala ya mtu na mazingira, leo tukiangazia msitu wa kaya Kauma katika utunzaji wa mazingira. Mimi ni Faiz Musa. Amidismilani. Hai. Amidismilani. Hai. Ukisimila. Naone. Mamalamadu. Nagazi. Hamae. Nagashuke. Haya bai. Hizo ni salamu zinazotumiwa na wazee wa kaya Kauma. Msitu wa kaya Kauma ni moja kati ya misitu tisa ya kaya inotambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na tamaduni, yani UNESCO. Kwa jumla nchini Kenya, kuna misitu ya kaya 42 inopatikana katika pwani ya Kenya. Ni misitu inotambulika kwa jina la kaya, ikimaanisha kwamba shughuli zinazoendeshwa humo ni za kitamaduni na mila za watu wa maeneo hayo. Msitu wa kaya Kauma katika kaunti ya Kilifi upo katika ardhi ya ukubwa wa ekari 180. Unasimamiwa na jamii ya Kauma kupitia wazee wa kaya. Mzee Kalama Watsuma ni mwenyekiti wa kaya Kauma, anasema msitu huu unahifadhi miti sawa na siri kubwa ya jamii hiyo. Ni mahali kwa siri hali kushinda hiyo serikali yenyewe. Msitu wa kaya unalindwa kwa sababu unahifadhi nyingi. Tunapata madawa, tunapata wanyama, kuna viumbe hai, kuna aina nyingi ambavyo huwezi kuvipata nje ya huu msitu wa kaya. Msitu huu ni mahala patakatifu na jamii ya Kauma kupitia wazee wa kaya wanapatumia kwa mambo yao ya kitamaduni ambayo hayahusishi kukata miti, kilimo, uchimbaji mchanga wala madini ya chuma yanayopatikana msituni humo. Mweka hazina na mwanachama wa wazee wa kaya Kasichana Josephat Tuma anaeleza zaidi. Jukumu letu ni la kusafisha hapa ndani ya kaya. Hakuruhusiwi kutoka kuni hapa kwa jumla. Kwa hivyo jukumu letu ni kuangalia nani ametoka na kuni, nani amekata miti. Yaani tunachanganyana tu na hawa wazee wetu. Lakini sana sisi jukumu letu ni la kutunza haya mazingira yetu hapa ndani. Misitu hii ilianzishwa karne ya 14 na baadaye kusajiliwa kuwa turathi za taifa zinazoendeshwa kwa mila za makabila tisa ya pwani yafahamikayo kama Mijikenda. Ila wazee hao hawapati fedha zozote kutoka serikalini kuhifadhi misitu hiyo. Afisa katika makavazi ya Kenya, kitengo cha misitu ya eneo la pwani, Lawrence Charo, anaeleza zaidi juu ya usimamizi wa msitu wa kaya Kauma. Hii sehemu imehifadhiwa na mila. Bila hiyo mila hatuna huo msitu, na bila huo msitu hatuna huo mji wa kaya. Ya msingi ni kwamba kwa sasa tunatafuta njia za kuleta kipato kwa jamii ili waweze kuthamini umuhimu wa msitu na kuweza kutunza zaidi. Na njia moja yapo ni kujaribu kuangalia kama tunaweza kuwa na utalii wa kitamaduni. Shirika la chakula na kilimo ulimwenguni, yani FAO, linakadiria kote ulimwenguni 30% ya ardhi ni misitu, na kulingana na shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira, yani IUCN, iwapo upandaji zaidi wa miti utendelea na watu kuepuka kukata miti na misitu, basi itasaidia kukabiliana na mabadiliko tabia nchi kufikia mwaka 2030. Msitu wa kaya Kauma ni msitu unaohifadhi miti ya kiasili kama vile mpingo, kama anavyosema Lawrence. Misitu ya makaya kama tisa hivi yamewekwa katika orodha ile ya UNESCO kama turathi za kiulimwengu. Na hizi ni kaya Kauma, kuna kaya Fungo Giriama, kuna kaya Rabaibo Mfimboni, kuna kaya Muzimuvia, kuna kaya Gandini Mtswakara kutoka kule upande wa Kwale County, kuna kaya Ribe, kuna kaya Kambe na kuna kaya Jibana. Hii misitu ni mizuri sana kwa sababu ina miti ya kiasili. Haipatikani sehemu ingine ulimwenguni isipokuwa sehemu hizi. Kuna miti hapa kama mihuhu, kuna miti kama mibamba kofi, kuna miti kama mpingo. Kulingana na shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira IUCN, watu bilioni 1.6 ulimwenguni, wengi wao wakiwa mafukara, wanategemea misitu, na misitu ya maeneo kavu ni makao ya 80% ya wanyama. Kwa mwaka misitu inatoa kiasi cha shilingi bilioni 760 kupitia maji safi na mchanga wenye rutuba kwa kilimo. Tofauti na misitu inolindwa na maafisa wa shirika linaloshughulikia huduma kwa wanyamapori la Kenya, yani KWS, na shirika la uhifadhi wa misitu, msitu wa kaya Kauma hauna visa vya uwindaji haramu wala ukataji wa miti. Wanawake wanaotaka kuwa wazee wa kaya
wanahitajika kufikisha vigezo fulani, mojawapo ni kutokuwa mzinifu kama anavyoeleza Kasichana. Inahitajika uje utoe kajama kuingie, maanake kuna vitengo fulani ambavyo inahitajika mwanamke kuingia hapa awe ameshafikia hicho kitengo, ambacho ni uwe haukuzaliwa vibaya, na kuna mtoto ezazaliwa na meno haruhusiwi kuingia kaya, ezazaliwa na kutoka na miguu haruhusiwi. Sasa hapa ukija hapa ni uwe uko safi, na uwe ni mwanamke mwenye kisikiza haya ya hapa ndani, hawezi kwenda nje kwenda kusema oh kaya kuna hivi na hivi. Huo ni wimbo wa wazee wa kaya wakiimba ndani ya msitu wa kaya Kauma. Msitu huu unatumika tu kwa utafiti, na anayetaka kuingia ni hadi apate idhini kutoka kwa wazee wa kaya ambao wataambatana nao msituni humo. Kuingia msituni humo unalazimika kuvua viatu na kofia na kufunga kikoi kwa mtu ambaye amevaa nguo zisizokuwa na heshima kwa wazee hao. Katika kutembea, mnapanga foleni na kufuatana unyo unyo katika njia nyembamba iliyoko katikati ya msitu huo, kama anavyoeleza mzee Hilary Tsuma. Hizo ni ishara za toka enzi. Hata ukienda kwenye mahistoria utasikia Musa aliambiwa avue viatu aingie mahali patakatifu. Sasa hizo hisia hizo ndizo ambazo ziko, kwa sababu huwezi kuingia mahali kwa maombi ukiwa na viatu. Ndio unaambiwa ni uvue viatu, uvue kofia. Ndani ya msitu huo kuna sehemu ni mwiko kwa mtu yoyote kufika isipokuwa mwenyekiti wa wazee hao, mzee Hilary. Ndani zaidi kuna vijumba vya kale vya jamii ya Kauma vilivyojengwa kwa nyasi, ambapo mzee mmoja tu asiyekuwa na familia ndiye anaishi. Chakula chake analima sehemu ndogo, na mara utoka kwenda kununua mahitaji madogo madogo, anaeleza mzee Hilary. Hii ni nyumba inaishi huyo mzee. Kiangalia ndani pia unaweza, mnaruhusiwa kuingia. Kuna sehemu za kuweka maji, sehemu za kuweka mahindi, sehemu ya kulala. Hii inaitwa nyumba ya nyasi. Haina dirisha isipokuwa ni mlango ya Mijikenda. Karibuni, naweza ingia. Kidogo ashota amone. Ndani ya msitu huu kuna masanamu iliyochongwa kwa mbao yanayofahamika kama vigango. Yanaweka kumbukumbu ya miaka mingi ya wazee wa Kikauma waliofariki na kuacha mchango mkuu katika jamii hii. Ukifariki ndani ya msitu huu unazikwa katika makaburi yaliyomo msitu humo. Ni katika sehemu hii ambapo wazee wa kaya wanakuja kufanya maombi yao juu ya mambo yanayohisibu jamii yao, kama anavyoeleza mzee Hilary. Unachota, unajaza pombe mwanzo hapa. Unawapa wao. Nizi, yani huwezi kufanya lolote bila hao. Unamimina pombe hapa, unachukua maji unaweka hapa. Kuna tumbaku ile unaweka kidogo hapa. Kuimanisha kwamba yale mavuno yenu, mapato yenu mmewakabidhi hawa wakubwa mwanzo, na tunatumia hawa kama vile manabii, kwa sababu huwezi kuenda kwa mkubwa tayari bila kupitia mdogo. Sasa sisi tunaomba Mungu kwa kupitia hawa mababu zetu, ndio hawa watuombee kwa Mwenyezi Mungu. Unapotoka ndani ya msitu huu, wazee wa kaya wanafanya matambiko ya kusafisha msitu kwa kumwaga pombe ya kienyeji ili kuzuia mikosi yoyote kutoka kwa ujio wa mgeni huyo, kama anavyofafanua mzee Hilary. Mimi ni Mkauma. Ndugu yangu, wewe si Mkauma. Umeingia boma la Wakauma. Hutaweza kufukuzwa wewe, utakaribishwa. Bado ukikaribishwa, kuna ule matambiko yatafanywa. Hata mimi Mijikenda, niende kwa Wabaluya. Nitaenda pale, lakini kile kibaluya sitafikishwa pale kwa Wabaluya. Lakini kuingia kwa Wabaluya nitakuwa nimeingia. Hiyo sio ati ni makosa ama ni dharau, hasha. Ni jadi ya mila na tamaduni zetu za sisi wa Kenya. Mojawapo ya mbinu zinazotumika duniani za kuhifadhi misitu ni mbinu ya kitamaduni na mila. Misitu iliyoko chini ya usimamizi wa jamii mbalimbali inaripotiwa na shirika la UNESCO kuwa inasaidia pakubwa katika kuongeza kupunguza kwa hewa kaa. Mwisho wa makala haya ya Mtu na Mazingira, ambapo leo tumeangalia msitu wa Kaya Kauma katika utunzaji mazingira. Mimi ni Faiz Musa, hadi wakati mwingine, kwa heri.